anda suba. Subuhi. Anda suba na kaigil. Subuhi. Oyo de mishibaba. Mishibaba. Aishibaba. Eh. Ayu na na romo nintai. Ane anovenya na. Ore ronga na kaji Nairobi. Endomononi ebenson guabari. Aninya na olovenya na. Kaina ani nyorora irora kintai ron twali kintai na. Anda suba masai mogu no yona ya nolo. Subuhi. Ira suba di shibaba. Eh. Ai to monte na ngole gubari na ngore to montai ke sabu ke jibaita no longa mo kijo bigire rengera ya ngore ngerai na eno lo show yes na ngore ngi soma le ndo ke tipa na le bunyo lo show na ngora ngi bigim bunge ngerai ni ngi bungo lo show na ngo jo kari buni pi kari buni den chebai e ki cheba da no long pi amu gira si yoga jo kari buni na ngore gubari den chebai amu ngore na ngo shaga na den chebai ne normal so shaga na ne ngo kari buni oleng Ashore oleng. Ah, idiba ro lela ya region nena pokin. Na ore nana ara na ikiata musaada ndagerai kai wage nitashesia duo penyo pidol dalo. Ore re na gerai na geloito university. Geloito university. Ema rosho kita genda indai. Ashore ngolo inai sidai. E geloito na gerai university. Na ore ngoronye amu nanu re ntasat boro re nang. Nanu re ntasat boro re nang. Na sujira ena na jo na ikishiliwe roroki iltung'anak anda suka somoli na rengi toki are tiadu ele mari nikiata ta karo layon laibotor keji king'arie nyo na roroki so nyo roroki so loi lai sidai anda suka ta boki somoli nanu ta layon botor la ndasat ele babai ele uwapari Iya na bodoh. Nah, iya iya na sini kita. Nego naik lomari iya le. Nai sabu kagak na sih na beda dua dasa ramio lah jalan saranya ani. Itu nyu leng, itu nyu arah di guan sih agi iya na kesemusi ya bodi ba na kulit ni nyawa pe. Tada agi gua na seragam dah. Mora beri shala na gumbaro radio apa raba iya na nih ayu. Kaki dua kali sih na nih iya le lomari. Aku nyu agak sih. Ya aku nak rapai kita nak nene mui. Asholik. Nah, yang karena kengangir. Eh, kaji dia yang karena kengangir. Allah yo, Allah boror hilol. Orgi kau Allah. Ah, kaju nana itu ambulis sampai balai. Biar magira aje. Kaju wakin lorok itu ngan nak. Lorok aje. Anda semua lama asai. Subur. Bas, yang kerja ini ada kau yang nak. Nee, yang kerja ini ada nato yugo. Naju tu nalo nafas, nafas itu. Nih itu dua minggu nih cangkai. Kaju kita yang bisu kau nusu. Naja jilu nampol. Gerai no tu mu, nyosho mu tu inga. Basi, nala cewa kita senyala balal lagi. Oleh gua pari, kalau balal nyosho leng. Eni dapat orang nyomuran, nampu je normal. Basi. Asol leng, baba. Baba, saya lola you, dia guna aku dan dia boyo. Kita rara dua rara bungke yang, bungke yon ramono. Nah, kai gua kini kon ingin tunggan lagi yang kai na. Asholeng. Embung ke yang drama, naga yo laju dua lorong kain naro. Asholeng, asholeng. Orang lagi gray gunari negia. Kaju gua kena ligin tay. Dungan aku orang ini boyo. Amo isabuk dua na, isabuk dua na eneng kengasia. Naya ligin chan asholeng. Entagara yang naya dapat gua yo gene. Yang kai siya sumara. Kia rencoru hari. Engkau kerja sengida, mulejo, mulejo, lorak sholle. Encoruwe rai yana nemenang guru. Naga ishoshi agen ashe, pokok kada nadiya lemari. Asholling, asholling. Iki arana dua rai orbastai, orbastai yorare nebo yo. Ejira orbastai jembere. Naya sasalimi awatu. Ujian dua orbastai jembere, ame kujaku apa moja nani niwate. Missisi Yesu. Ujian dua orbastai ame kujaku apa moja nasisi. Kwa hivyo nana leo. Iko watu wengi mtembere amekuja kwa pamoja na sisi all gulierunga na kage gumokia na sinyoro she last year ni yake lori kuna talking ngoshi na itaka sanduku jini eke jira election eti yake sinyere ne boyo I sabu gena masho age duo na majana nengi ngasia nore ene no benya na I romo ni tai tonga igo kirare na asha muye duo she akai bunga giyo talking say it kumokoleng Na gayo la jemeru yo gena. Ajo rasholeng, asholeng, asholeng. Kaina mai Roman,
ore na sinyere na na igi njoye ngiri rogi na nyai na onyuni we na ugisi ame bonu yor mare neja ame sipa na ga ina romo na yor basta jebere nataka ukuje utuombe sisi kwa sababu ya minajili ya hii maendeleo ya hii kasi alafu tutakuja hapo pamoja na sisi hadi mwisho ngitoka ndio darasa ngi ngitoka hapo sasa ngi da wai oi de mai balaga na ko lomon be ni ngir masai Asangi dai lor na gude na boyo bi lor da basiri asho le nga mara la gunoro da e mara la gunoro asante ni sara e jojo da choleng asante sara oh yes Mrs. Yesu Mrs. Yankai Mrs. Yesu Mrs. Shishi Yankai nasema ni asante sana kwa kuwa koi kikao siku ya leo ejio ino ninye memus ajo kelo tu ado kiki enamu toro kiankare namushukuru sana msewa huyu na familia yake kabisa kwa sababu ni marafiki wangu kutoka kitambo sana egera ashugu enashe amume musininya ajo kelo tu anyanda amume bayedo ye lolo Mrs. Yesu Mrs. Yankai kitu ya maana ni kuwa mtoto akiwa na masomo ni kitu ya maana sana. Wale ntoki taboi tena kwa loma sai na nisho mishasha ntoye. Tumekuja hapa kwa sababu ya mtoto aweze kuendelesha maisha yake mazuri kabisa. Kia duwa omonankai pa wale nyero vya nini kikuwa ichanka. Nemegire anchata. Mtoto akiwa amesoma. Tuseme ukweli. Wale tesepata tenisuma entito ne ngogi. Tunaonanga mwangaza katika community yetu. Emisi, teniso mishashi ntito. Mrs. Yesu. Mrs. Sisi ya genkai. Kwa sababu, mimi siku ya leo nilikuwa nakuja. Wele, yankolong eduo, meyo ninyaduo nelo tu? Nilikuwa nikuja na bibi yangu lakini tukuweza kuja kwa sababu kulikuwa na shughuli mingi. Ameachwa kwa nyuma. Mene lengiro, orgiriko yake. Lakini, aina shida siku ile ingine. Tutaweza kukuja kwa sababu wapai ni rafiki wangu sana kutoka kitambo. Meza enyamali amuka ya mendagi to na iboshi olewu wabari. Kama vile nilisema masomo ni kitu ya muhimu sana mtoto wetu lazima tusukume yeye mpaka afike mwisho yake. Wala na narejo wale na niso meshacha enadito niso lagia nda ne ngoki. Kabura tuchendelea sana kuna kwa hii kikao kutakuwa na chakula na kinywaji lazima tuketi chini na tuweze kukura. Lakini kwanza tunashukuru Mungu aliyetupea uhai wa siku ya leo. Wala na nilivuko dokoya na wale nda na dikwa sana na nepeka ki osumu na enadito kuna nepeka. Mrs. Yesu. Mrs. Siga Gankai. Amujafurahi ama ni nini? Yesu shibaba. Na mbibi shibaba doi ni nyamwe. Ndapo ya ke? Naomba yule akona kofia. Aweze kutoa. Tuweze kuomba. Tuende mbele ya Mungu. Na wele taape. Nibuwa buwa omon. Na engwa risho pi. Amulele ni nyolo iboni. Otorikuwa. Mrs. Yesu. Mrs. Siga Gankai. Amulele lo iboni. Tufunge macho na tuanze kuomba. Wale rainge ni toto nkonyek, endo dolu, amuke jingusi na kata, oloiri rwa, nemi yolo le naimu. Ea Mungu liye njuu, tunakuja mbele yako siku ya leo. Enkai narisho mata, tara kulotu nganako, otiene. Baba bariki chakula ambacho, kitakuja mbele yetu, ambacho tutakweza kuchukua siku ya leo na tuikule. Wale ndaa na yakini, yote toko ya nchee, role wapari paya mingitua kanyana po kila re. Asante Yesu kwa sababu ya mambo yote yale umetufanyia kwa sababu wewe baba ndio ulio mkuu katupea kila kitu duniani hii. Ashanga ya mora pale kaiba yala do mono pia ni wana ne jaki ngonole wa bali. Mungu tunasema ni asante sana kwa ijio ni leo kwa sababu wewe ndio mweza wa kila kitu. Naye miki joni nya she amore enang ndikie tuo na enolo ibono. Tunasema asa, ni asante kwa watu ambao waliweza kufika siku ya leo ambao wataweza kufanya mchango wa siku ya leo. Yake wewe ni nyenye like nona tushukoto kangitie nyi. Pia yeye ni. Baba tunasema asante sana kwa sababu ya familia hii kwa sababu Bwana umeweza kuwaleta pamoja na wakaweza kuwa na maisha mazuri kabisa. Ashaka ya more ni nyenye nango le wapari ne meni ngo ni nyenye to mono. Ne na ga. Kangai dele, kangai le liya utile. Ni nyenye ni le. Kangai le. Era amele le. Kangai le. Kanya mama mama. Wa kwenda mono kanya ya kutwa. Lenda. Mama. Mama kangai na yuni. Mama na yuni. Mama na yuni. Kangai le. Kangai le. Kengai le, kengai le, wakenang, kengai le, wakenang, mungkin nyora, kengai le, ada cuma, ada, ya uriri koi, aw,
Ah, what do you want?